Anaitwa Heavyweight Dulla. Muda kidogo toka dakika 90 za tarehe 25 kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hajazungumza na watazamaji ambao mara kadhaa huweka bando lao kwa ajili ya kumfuatilia. Nipo naye hii leo ikiwa ni Jumamosi adhimu kabisa, Jumamosi safi, pilika zikiwa zinaendelea taratibu huku tukiwa tunaona majina yanayoendelea kutoka katika mitandao ya kijamii juu ya wajumbe wanaochukua fomu za kuwania ubunge. Huku kwa upande wa Simba Sports mambo pia yanaendelea kuchemka kweli. Kwanza nijue hali yako Dulla, iko vipi ndugu yangu? Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu, hali yangu iko salama bin salmin. Ni kweli hatujazungumza toka tarehe 25. Manake tarehe 25 baada ya mechi tulikuwa Benjamin Mkapa pale. Nilizungumza, nilitoa maoni yangu, lakini baada hapo hatukuzungumza. Na of course niliamua iwe hivyo kwa sababu kulikuwa kuna pande mbili kubwa nchini. Kuna pande wa Simba na Yanga. Walopata furaha au walioendelea kupata, kwa sababu Yanga ni kama waliendelea kupata furaha, walipata furaha, na Simba walikuwa kwenye majonzi. Kwa hiyo nikaona ni wakati mwafaka wa kuwaacha mashabiki wao ndo wawe wazungumzaji zaidi katika hicho kipindi, kwa sababu sisi tushazungumza sana. Ile ilikuwa ni wakati wa mashabiki sasa wao kama wao kutoa hisia zao, na of course mpaka leo hii ilikuwa bado ni siku ya mashabiki kuendelea kutoa hisia zao, kwa sababu mwisho siku kwenye timu shabiki ndo kama boss. Shabiki ndo analeta mapato, shabiki ndo anafanya timu inakuwa kubwa, shabiki ndo anafanya brand inakuwa kubwa, shabiki ndo ana motivate wachezaji, yani hivyo. Kwa hiyo shabiki anatakiwa apewe heshima. Kwa hiyo nilipisha kwa ajili ya kuweka mashabiki waweze nao kutoa maoni yao, na nimeona maoni mbalimbali wakilaumu hasa kwa upande wa mashabiki wa Simba ambao kwa kiasi fulani msimu huu wameona kama umefeli, lakini kwa upande wangu mimi naona kama si kufeli, bali ni msimu ambao Simba ilikuwa inapiga hatua zaidi kwenda kutoka ilipo na kusogea mbele kidogo, umenielewa? Nimeona maoni kama ulivyoona, na nimeyasikiliza pia, sio kwenye radio, so kwenye simu janja, kwa namna ambavyo watu wanazungumza. Lakini kwa hivi sasa anayezungumzwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports, Murtaza Mangungu. Mara nyingi amekuwa akitupiwa mawe hasa katika nyakati ngumu kama hizi. Wengine wakienda mbali kusema kwamba anatakiwa ajiuzuru katika nafasi yake. Wengine wanazungumza kwamba kuna namna mwekezaji ambaye bado taratibu hazijakamilika anapigwa na eneo hili ambalo linazungumzwa. Tuanzie hapo Heavyweight. Hili lililotokea Simba kupoteza ubingwa kwa msimu wa 4 mfululizo, inaweza ikawa ni sababu tosha za hoja za mashabiki kusikilizwa? Unajua kwenye swala kama hili ni swala ambalo siwezi nikalizungumzia moja kwa moja, kwa sababu kwa mtu wa kawaida anaweza akaona kama, yani kwa shabiki wa kawaida anaweza akaona kwamba Mangungu akitoka basi Simba itakuwa mabingwa au itamfunga Yanga au yani mashabiki wengi wamejitengenezea hiyo notion kwamba Mangungu ndo tatizo, na kama akitoka basi Simba itashinda mechi zake, itachukua ubingwa, itaweza kufanya hivi, itaweza kufanya hivi. Of course ni jambo la kawaida, especially timu inapokuwa inapitia kipindi kigumu. Lazima kutafutwe nani mchawi, nani ambaye anasababisha haya yote. Na mwisho wa siku mara nyingi sana inapokuwa timu inapitia kipindi kigumu, kwa upande wa Simba watu wa kumtupia lawama ni Murtaza Mangungu. Yaani hiyo ni kawaida, na hakuna kipindi ambacho timu inapitia mazuri alafu mwisho wa siku ikatokea mambo ya sijui kiongozi wao tumtaki. Yaani mara nyingi inatokea kama Simba ikiwa inapitia kipindi kigumu, especially na unajua mbaya zaidi ni kwamba kwa mfano katika misimu hii minne mara nyingi Simba wamekuwa wakipata shida sana kumfunga Yanga, umeelewa? Na katika kampeni zake miongoni mwa vitu ambavyo aliahidi ni pamoja na kumfunga Yanga. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kiasi fulani ni kama alijifunga, kwa sababu akija kujitetea kwamba kwani mimi ndo ninaicheza au hivi na hivi, lakini mwisho siku kama ulikuwa unajua hayo usingesema kwenye kampeni. Kama unajijua uchezi usingesema kwenye kampeni kwamba utawafunga Yanga. Kwa hiyo na mashabiki kama nilivyowahi kukwambia, shabiki yeye analichukua jambo jinsi ambavyo limekuja, sasa utamlaumu vipi? Lakini kwa upande wangu mimi siamini kwamba akiondoka Mangungu basi Simba ndo itamfunga Yanga, Simba ndo itakuwa bingwa, Simba itakuwa, kwa sababu unajua watu hawaelewi tu, umeelewa? Yani ni kwa sababu wapo nje ya uongozi, ila wakiingia ndani ya uongozi yani kuna vitu huwezi kuvijua
mpaka uwe umeexperience. Mimi sina experience, sijawahi kuwa kiongozi hata wa klabu ya Majimaji wala nini, lakini angalau kuna vitu ambavyo navipata na visikia kutoka kwa vyanzo vyangu vya ndani ya uongozi. Kuna mambo mengi zaidi ambayo yanatokea, ambayo hata Mangungu akiondoka, kama mambo hayatakuwa fixed, basi Simba inaweza isipate ubingwa vile vile. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri Simba ingeboresha hivyo, lakini unajua tunashindwa tu kutafuta mfano, kwa sababu ili fulani aonekane amefeli lazima kuna aliyefaulu. Yani ni simple strategy kwamba Simba inaonekana imefeli, inafanya vibaya, lakini kwa sababu ya kufanya kwake vibaya ina huzuni na kuna ambaye ana furaha. Yule mwenye furaha anafanya vipi mambo yake? Mbona ni issue simple tu ya kuanalyze. Umeelewa? Anafanyaje? Watu wanataka kujua hapo. Hicho tu. Umeelewa? Unaangalia kwamba okay, huyu kwanza, miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri Yanga wameshai kupitia ni kutotoa mataji takriban mara 4 mfululizo. Simba walikuwa wanachukua, wao wanasubiri. Umeelewa? Na of course kweli nakiri kwamba Yanga kipindi ambacho wanapitia matatizo, kuna kipindi walifanya mabadiliko ya kiuongozi. Of course kulikuwa kuna kina Mshindo Msola, kina Mwakalebela ambao nao walipitia hizi dhahma ambazo Mangungu anapitia, wakaondoshwa, na baadaye Engineer Hersi akapewa dhamana ya kuwa rais wa klabu na vitu kama hivyo, na baadaye kweli mambo yakajipa. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini haiishii hapo. Yule Hersi alivopewa timu, alivopewa Yanga kama mtu wa kuiongoza kwenye mambo mengi ya kisoka, kuna vitu alivifanya. Vitu gani? Ndio unatakiwa ureview. Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavifanyia kwa userious, anavifanya kwa userious, ni pamoja na kujaribu kutafuta wachezaji wazuri. Si unanielewa? Amejitahidi katika kutafuta wachezaji wazuri, na of course tuambiane ukweli, kuna wachezaji wengi ambao destination yao ilikuwa Simba, na kipindi kile anapewa Yanga ilikuwa haina ushawishi kwenye soka la Afrika, kwenye soka la ndani haina ushawishi sababu ilikuwa haiperform vizuri. Lakini alifanikiwa, pamoja na kwamba Yanga ilikuwa haiperform, lakini alifanikiwa yeye individual alikuwa convince wachezaji wakubwa kuignore Simba na kuchagua kujiunga na Yanga. Nitakupa mfano wachezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na performance nzuri sana kwenye michuano ya CHAN kama sikosei, kabla ya kujiunga na Yanga. Simba walikuwa wanahusishwa kumsajili, lakini yeye alifanikiwa kumshawishi na akajiunga na Yanga. Umeelewa? Kulikuwa kuna mchezaji kama Khalid Aucho ambaye alimalizana na Mekasa kitu kama hicho, na alikuwa free agent, maana alivunja mkataba wake. Alihusishwa na Simba. Umeelewa? Timu ya kwanza kumapproach ilikuwa Simba Sports Club. Lakini huyo Engineer Hersi alipambana, umeelewa, na kujaribu kumshawishi ajiunge na Simba. Kuna interview moja na Yanga, na maanisha na Yanga. Kuna interview moja nilimsikia anazungumza Mukoko Tonombe. Alisema Simba walishai kumapproach. Hawa ni wachezaji wa mwanzo ambao Engineer aliwasajili na wagusia tu kwamba walimapproach, lakini aliona kama userious mdogo, kwa sababu Simba mambo yanakuwa yanapitia process nyingi tofauti na Yanga. Yeye Engineer alisafiri kutoka Tanzania mpaka DR Congo na kwenda kumsainisha mkataba, lakini vile vile alikuwa na uthubutu. Miongoni mwa wachezaji ambao aliwasajili akiwa na uthubutu mkubwa ni pamoja na Stefan Aziz Ki. Umeelewa? Kwa sababu vilabu mbalimbali vilikuwa vinamtaka na aliwasumbua Simba. Aliweza kuwa mchezaji wa kwanza kuwafunga Simba nje ndani kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Aliwafunga kwa Mkapa goli moja, akaenda kuwafunga kule pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na sio tu kuwafunga, alikuwa na performance pia nzuri. Yanga wakaingia all the way kwenda kumsajili. Dakika za mwisho Simba wakataka kuvuruga deal, ikashindikana. Simba wakawa wameplan kwenda kwa Adebayo, wakashindwa kumsajili. Na mimi najaribu kukuelezea matatizo, ngoja nitamaliza. Najaribu kukuelezea matatizo ya miaka 4 mfululizo. Umeelewa? Na mimi kwa haraka na siamini kwamba Mangungu ndo anahusika na usajili. Yaani siamini hivyo. Naamini kuna watu ambao wanahusika na kamati ya usajili. Sasa unaenda kwenye option, unamhitaji Victoria Adebayo, unashindwa kumsajili. Katika sajili ambazo zimefeli, ambazo zimeshindwa kufanikiwa, ambazo zingeweza kuitransform Simba, karibu zote zimeshindikana. Stefan Aziz Ki, kuna Victoria Adebayo, Cesar Manzoki, Mola Isila, sijui yule nani ule Idumba Fasika,
Umeelewa? Wengi sana, wengi. Umeelewa? Mwisho siku akaenda akachukuliwa kina Peter Banda, kina Pape Ousmane Sako, Nelson Okwa, sijui nani, wakaletwa pale. Tafsiri ya haraka ni kwamba Jafe, sehemu zingine zote ni muhimu kwenye mpira wa miguu, kwenye klabu ya soka. Lakini jambo la kwanza na muhimu zaidi ni kuinvesti sana kwenye kikosi chako, yani wale wachezaji ambao ndo sasa ndo wenyewe sasa ndo wanaokuja kukupa we makombe manini, kule ndo muhimu. Yani hata kama uwe na uongozi bora kiasi gani, usipokuwa na wachezaji bora utapitia kipindi kigumu sana. Hilo ni eneo la kwanza. Twende kwenye swali lako. Umezungumza namna ambavyo Engineer Hersi alivyokuwa akinyanyuka kutoka nchi ya Tanzania kwenda kuwafuata wachezaji, kufanya ushawishi na wao kukubali kujiunga na klabu ya Young Africans. Swali la msingi ni kwamba wapi Simba walipokuwa wanakwama wao kusajili ya watu, ili aliyakuwa wana mtu nyuma yao ambao ni Mohamed Dewji, siku zote huwa anatoa fedha kwa ajili ya usajili. Shida ni nini ambayo inafanya sasa katika nyakati hizi mashabiki watoke na kueleza hisia zao dhidi ya maumivu ambayo yanawakabili kutokana na kukosa kombe au kumfunga mtani? Maana kumfunga mtani limekuwa swala la bahati nasibu kwa Simba Sports kwa hivi sasa. Unajua uzuri wa Jaffer, anauliza swali afu analifafanua. Yaani unauliza afu unatoa na ufafanuzi. Safi sana. Sasa iko hivi ndugu yangu. Jambo la kwanza nimesijasema tu kutoka hapa kuwafuata wachezaji walipo. Wachezaji wazuri. Si unanielewa? Yaani sio tu wachezaji, kwa sababu hata wakina Somba Onana sijui, umeelewa? Wakina Nelson Okwa ni wachezaji. Si unanielewa? Lakini unatakiwa usajili wachezaji wazuri. Wamekuja kina, mimi jambo la kwanza tukatae tukubali, Simba Sports Club miaka hii 4 wameleta wachezaji wengi sana yani average players wengi sana, wengi. Wakina Babakar Sar, wakina Ismail Sawadogo, si wakina Fred Kublani, Pa Omar Jobe, sijui kulikuwa kuna kina Peter Banda, yani non proven. Umeelewa? Wachezaji chungu mzima, sijui Watara, sijui wengine, yani mpaka wengine siwezi nikawakumbuka. Yani wengi. Ikija msimu mpya wanafukuzwa, wanaletwa wengine. Umeelewa? Maana yake tafsiri haraka msingi wa tatizo bado watu hawaupigi kelele. Yani msingi wa tatizo watu hawaupigi kelele. Sasa mfano Mangungu akiondoka, alafu Simba ikaendelea na strategia. Sababu siamini mimi kama Mangungu ndo anayesema kwamba lete huyo weka. Siamini. Yeye ana matatizo yake na wanachama wake, sijui hakuna mambo ya wanachama labda kusajiliwa wanachama wapya, jambo ambalo lina complication, kwa sababu ili wanachama waweze kusajiliwa katika mfumo rasmi lazima transformation ikamilike, jambo ambalo yeye sidhani kama yupo ndani ya uwezo nalo, sidhani. Umeelewa? Sababu transformation ni baina ya bodi ya wakurugenzi, yeye yupo upande wa wanachama. Umeelewa? Na yeye wanachama wake wanaafektika moja kwa moja na mfumo wa bodi, jambo ambalo linamuafekti na yeye kwa upande wake kuongoza. Kwa hiyo yeye anawajibika katika mambo mengine. Umeelewa? Japokuwa sisemi kwamba hana mapungufu, anayo. Umeelewa? Lakini mapungufu yake hata kama akiondoshwa bado Simba haiwezi kuwa bora kama hawato deal na msingi wa tatizo. Si unanielewa? Mimi nakumbuka kuna siku nilikwambia Jaffe. Nilikwambia hivi, ili uingie kwenye msimu mpya unabidi ujiwekee malengo. Yale malengo wewe kama timu kubwa, yale malengo hautakuwa nayo wewe peke yako. Kila timu kubwa itakuwa na aim ya malengo kama yako, kama mpo kwenye level moja. Mfano Yanga anahitaji kuwa bingwa na wewe Simba unahitaji kuwa bingwa. Lazima uangalie competition yako. Ushawahi kuangalia movie za kijasusi? Of course miongoni mwa kitu cha kumuini mpinzani wako ni kumuaminisha kwamba yeye ni bora kuliko wewe. Akikuunderestimate na wewe ndo unamcapitalize. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilitumika ni pamoja na kutumia majasusi wale ambao wanajua lugha za mpinzani na kuwa inject kwenye kambi ili aweze kukupa wewe taarifa za nini kinachoendelea. Simaanishi kwamba eti sijui achukuliwe Simba yuko kwenye kambi ya Yanga au achukuliwe Yanga yuko kwenye kambi ya Simba. Sina maana hiyo, ila namaanisha hivi. Unatakiwa ujue mpinzani wako ana deal vipi na mambo yake, mbinu zake, aina zake za silaha. Wewe uweze kwenda kupigana na Mjerumani na panga. Hapana.
anakupasua kwa sababu yeye ana mashine gani, anakupasua hujafika kwake ashakupasua. Sasa wewe uwezi ukaenda kukabiliana na mpinzani wako akiwa ana bunduki, wewe una kirungu. Sasa Simba unasajili virungu afu Yanga unasajili bunduki, unakuja unamlaumu Mangungu. Sasa hapo kuna nini gani? Kwa sababu mwisho siku kinachoamua ndani ya pitch, watu wanabidi wajifunze ndani ya pitch ndio watu wanacheza. Siku ile pale Mangungu alikuwa yuko jukwani, wakina try again, wakina wote wapo juu, wanamwacha Eli Mpanzu, Kibu Dennis, of course Mukwala, Mutale, Aua ndio wanaocheza kabisa. Na huku kwa mpinzani kuna Pakome, kuna Prince Dube, kuna Maxine Zengeli, kuna Duke Abuya, kuna Mudathiri, kuna nani. Sasa hapo Mangungu anahusika vipi? Lakini mfano ndo Simba ipo pale. Kikosi cha Simba kina watu kweli. Umenielewa? Automatically wangeweza kushinda mchezo. Sasa kabla hujaja kwenye swali la ufafanuzi namalizia ni kwamba msimu huu kwa bahati mbaya sana Simba wameshindwa kutoa ubingwa, ilhali Yanga hawakuwa kwenye kilele cha ubora wao. Si unanielewa? Yanga hawakuwa, pamoja na kwamba Yanga hawakuwa kwenye kilele cha ubora wao, lakini still quality yao ile ambayo imepungua kiasi fulani, haijapungua kiasi cha kufikia upgrade ya Simba. Simba wameji upgrade, lakini ku upgrade kwao bado hakujafika level hata ya Yanga iliyopungua ubora. Si unanielewa point yangu? Sasa tukidili na msingi wa tatizo, sajili wachezaji wazuri. Lakini unajua kwa nini Simba inashindwa kusajili wachezaji siwezi nikasema wanashindwa kusajili wachezaji wazuri. Wanaweza kusajili wachezaji wazuri, lakini kinachofanya wao wanazidiwa au wanakwama, mfano wakiwa wanagombania mchezaji kwenye 1v1 na Yanga, ni kwa sababu Simba kuna process nyingi, mpaka mchezaji asajiliwe kuna sehemu nyingi sana, kuna mambo kuna vitu vinapita, sio nikwambie vipi ndo bailai, lakini ni kwamba kuna process nyingi sana Simba unabidi zipitiwe mpaka mchezaji asajiliwe, tofauti na Yanga. Yanga wako very direct. Engineer Hersi akienda kwa mchezaji anaongea naye, anamalizana naye, anampa mkataba close. Simba huku ipite huku, sio hivi kwa huyu, ipite kwa huyu, mkataba uchukuliwe, utumiwe email kwa fulani, si ufanye hivi, a review. Sasa wewe jiulize, nikuulize swali. Ule mchezaji kama ni mzuri kweli haswa mashine, hizo process mpaka zikamilika watu watakuwa wanamwangalia tu. Shamchukua siku nyingi. Sasa ndio hivyo. Siku nyingi ndio hivyo. Wakina Debayo, wakina nani. Umeelewa? Sasa mtu umetika hivi, sasa vipi sasa? Kuna wachezaji mpaka wanapiga simu. Vipi swala? Sasa hapa tumemtumia sijui nani. Akiconfirm. Okay. Basi sasa yeye anapata ofa nyingine. Wazani anafanya nini? Anaondoka. Kwa hiyo sasa ndio maana nakwambia msingi na mzizi wa tatizo Mangungu hata na nitarudi kwa Mangungu, lakini namalizia Mangungu hata akiondoka Simba leo, kama Simba hawatatibu tatizo mzizi wa tatizo, hata aje kiongozi gani kwenye upande wa wanachama, ubingwa atausikia. Umemzungumzia Engineer Hersi, amechukua fomu ya kuwania ubunge ama kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni. Kwa upande wa Young Africans ndio master plan. Umemzungumzia katika swala la sajili alizozifanya zimeweza kuilipa Young Africans kuwa na ubingwa mara 4 mfululizo. Vipi unadhani kuna pengo litabaki hapo iwapo atawin kuchukua jimbo la Kigamboni? Of course, kwanza kuhusiana na yeye kuchukua jimbo, mimi namtakia kila laheri kwa sababu kachukua form. Of course inamaanisha kuchukua form, sio jimbo, kwa sababu jimbo si mpaka upigiwe pia kura za wajumbe na vitu kama japo kwa mimi ndo za wajumbe, si ndio? Ndio hizo. Sasa huko sina utaalamu napo sana, lakini huko mimi namtakia kila laheri kwa sababu hiyo pia ni miongoni mwa sehemu yake ya kupambana kabisa. Lakini kwa sababu ni ameongoza vizuri mpira, maybe anaweza akaongoza pia vizuri kwenye upande wa siasa, maybe. Kwa hiyo huko mimi namtakia kila laheri, lakini kwa kuwa na pengo, of course pengo huwezi ukapredict lipo au halipo kwa sababu mpaka aondoke.
na kwa sababu before hakuepo pia kulikuwa Yanga wameshai kuwa na viongozi wengine na washai kuchukua ubingwa. Maana ukizungumza kuanzia mwaka 2000 mpaka tunavozungumza leo hii, kati ya Simba na Yanga aliochukua ubingwa mara nyingi ni Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kipindi labda aliondoka kiongozi fulani wakasema bana akiondoka huyu ndo basi, akaja engineer aka bora. Kwa hiyo huwezi jua nani atakayekuja kwa sababu pengo linatokana na, yani kila mtu ana aina yake ya ufanyaji kazi. Sawa kila mtu anaufanya. Kuna watu waliamini Manara akiondoka Simba basi kitengo cha habari kitayumba. Lakini amekuja mtu mzuri zaidi hata ya Manara. Anafanya kazi vizuri zaidi ya Manara. Ameleta mambo mazuri, ameleta ubunifu zaidi hata ya Manara. Ila kinachomwangusha ndio hivyo, Simba inapitia kipindi kigumu, haichukui makombe lakini pamoja na hayo yote, imagine bado alivyoweza kuwaaminisha mashabiki wa Simba juu ya timu yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sitaki kugusia sana huko, lakini niseme tu kitu kimoja. Of course mpinzani wako anapopungukiwa na jambo, wewe ndio muda wako wa kukapitalize. Sawa? Nilikwambia nitarudi kwa Mangungu. Unajua Mangungu, kwa mfano mimi kwenye issue ya Mangungu mimi nishasema sioni kama yeye ndo changamoto pale kwenye club. Lakini kwa busara na heshima, kama watu ambao unawaongoza hawakutaki, yani watu wanaamini kila linapotokea tatizo wanaamini wewe ndo tatizo, chanzo cha tatizo, kila linapotokea jambo baya muhusika ni wewe, basi na sio hivyo tu, likitokea jambo zuri wewe hutajwi, wanatajwa wengine, automatically wewe upo kwenye jamii ambayo yani haitambui uwepo wako, yani haikutambui kwa mazuri. Sasa issue inakuja, kwa nini kama ushaona watu wanakuchukulia hivyo? Mimi siongelei kama haba ana shida au ana shida, mimi nazungumzia mashabiki wa Simba wanavomuona kwenye klabu yao, wanakuona wewe hufai. Umeelewa? Sio mimi, ila mashabiki ndio wanakuona hufai. Sasa kwa sababu unaonekana hufai, likitokea jambo zuri hutajwi, likitokea jambo baya wewe ndio wa kwanza unaikuwa mbele pale. Kwa busara tu litakuwa uamue tu kuachia. Yaani sio kwa sababu utaonekana wewe ndio ulisababisha au nini. No, muda mwingine ndio wakati wa kuprove. Sasa naachia tuone kama kuna maendeleo. Sasa ikitokea umeachia watu wakaona hakuna maendeleo, as long as wewe unaamini hauna shida, wewe si hauna shida, very nice. Kama hauna shida ndio muda wa kuprove mashabiki. Sasa mimi natoka, shida naiona ile, sasa ile shida inabaki, ila mimi natoka. Then unasikilizia ile shida iendelee kutafuna, watu watajua of course kumbe mwenyekiti hakuwa na tatizo. Lakini shida itaonekana vipi kama wewe unaendelea kungangania shida, unaiona hauwezi kuisolve, hauna mamlaka ya kuweza kuisolve na bado inaendelea kuwepo, na kila ikitokea ile shida wewe unasemwa, maana hata wewe utakuwa miongoni mwa tatizo. Kwa nini unganganie? Sababu mashabiki wengine wapo baina hawajui Mangungu kosa lake nini. Kuna wale mashabiki ambao wanafuata mkumbo, Mangungu ondokea, ukimuuliza kwa sababu gani hajui. Lakini huyo shabiki ambaye hajui sababu ya Mangungu kuondoka, akimuona Mangungu anangangania kuwepo Simba, tafsiri haraka ataona kwamba Mangungu anangangania kuwepo kwa sababu ya kujinufaisha au kwa maslahi yake binafsi. Inawezekana jambo ambalo sio kweli. Kwa mfano kama mimi ningekuwa kiongozi wa Simba na kila linapotokea tatizo na nyoshoa kidole, ningeachia. Of course ni miongoni mwa vitu vya kuwajibika. Umeelewa? Lakini sasa kitendo cha kungangania maana yake ndio unatengeneza maswali mawili au uongo. Yani kwamba kwa nini unganganie? Sawa basi wewe sio shida. Sasa si uondoke tuone je shida itakuwepo au haipo. Na muda mwingine pia hata kama ukiondoka alafu Simba ikafanya vizuri, usihuzunike kwamba ukaonekana kwamba wewe ndio kweli ulikuwa tatizo. Watu wanawahi sana kusahau kabisa. Umeelewa? Na ukweli utajificha, kwa mwisho siku utakuja kudhihirika. Mbeleni huko shida yenyewe rasmi itakuja kuonekana. Na pia hata kama ukiondoka Simba ikafanya vizuri, Simba haiwezi kufanya vizuri kama msingi wa shida ile haijadhihirika. Kwa hiyo pamoja na kuondoka kwako, ila kuna shida lazima itadhihirika kabla ya Simba kufanya vizuri, kama kweli kuna shida ambayo inapelekea Simba kutofanya vizuri. Lakini kwa kumalizia tu point yangu ya mwisho ni kwamba Yanga inafanya vizuri, lakini hata kwa mtu mwenye akili ndogo, kipindi Yanga haifanyi vizuri kikosi chake kilivyokuwa na hivi ni sawa.
na kipindi Yanga haifanyi vizuri, kikosi cha Simba kilikuwaje na cha Yanga kilikuwaje? Mbona ni issue very simple. Mimi nashangaa watu wanakimbia huko wanakimbia. Lakini issue ni very simple kwamba kipindi Simba inafanya vibaya, yani kipindi Yanga inafanya vibaya,